Tangu wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu watangaza wagombea wenza wao. Wawaniaji wawili maarufu zaidi ndio wamekuwa kiangaziwa pakubwa. Between now and the election, there may be, there's likely to be a number of very dramatic events. Kulingana na Tifa, Novemba mwaka jana, Februari na Aprili mwaka huu, naibu rais William Ruto aliongoza kwa umaarufu. Mabadiliko ya sasa yametokana na uteuzi wa wagombea wenza. That 39% of our sample said that they would be voting for Raila Odinga as president and Martha Karua as his running mate. And slightly fewer, 35%, said they would be voting for the deputy president and his running mate. Kuhusu miungano, Azimio unaongoza kwa umaarufu baada ya kupata asilimia 38, huku Kenya Kwanza ukiwa na asilimia 28. Kimaeneo, Azimio inaongoza katika maeneo matano kati ya maeneo 9. Maeneo haya ni Nyanza, Pwani, Mashariki ya Chini, Nairobi na Magharibi. So you can't predict, even if the election were held tomorrow, just on the basis of the distribution of support by zone. Kenya Kwanza inaongoza katika maeneo manne ambayo ni kusini mwa bonde la Ufa, kati mwa bonde la Ufa, Mlima Kenya na maeneo ya kaskazini mwa nchi. Wakenya wengi pia wanatambua Martha Karua ikilinganishwa na Rigathi, Gachagua. Philip Muruturu, Runinga K24, Nairobi.